The worship that's acceptable. Ile ibada ambayo inakubarika. Before God. Mbele za Mungu. Amen. Amen. Mwambie jirani yako ibada inayokubalika mbele za Mungu. Tell your neighbor the worship that is acceptable before God. Bwana apewe sifa. Praise Jesus. Tunakusanyika na katika sehemu mbalimbali duniani watu wanakusanyika kwa ajili ya ibada za aina aina. People gathered for different service and different worship. Na wanakusanyika kwa namna mbalimbali. And they gathered also in different ways. Wengine kwenye nyimbo. Others for songs. Wengine kwenye ukiri wa imani na liturgia. Others in confessions of protocols and faith. Wengine kunena kwa lugha. Others by speaking tongues. Wengine kwa kila mtu kwa namna yake. So everyone by the means. Na makanisa na ibada zao ni za aina mbalimbali. And churches and the worship styles also in different means. Na dini mbalimbali namna zina namna yao ya ibada. And also different religions with the different styles of worship. Wanakutanika na kuabudu kwa namna yao. So they gather and worship in their own style. Lakini kuna namna ambayo Mungu aliitaka. But there is the way which only God required. Watoto Mungu wakutanike kwa namna hiyo. For the children of God to gather in that way. Ibada yao ikubalike na Mungu. So that for the worship to be accepted by God. Na object au kitu muhimu katika ibada ile iwe ni Yesu Kristo. And the object in that service to be Jesus or God himself. Ile object kile kitu ile kitu ile mtazama ule wa ibada ile. So that object of that. Hii ni cha ibada ile. The purpose of that service. Iwe ni Mungu mwenyewe. To be God himself. Aliye hai. The living God. Huyo Mungu wa Abraham na Isaka na Yakobo. The God of Abraham and Isaac and Jacob. Huyo baba yake Yesu Kristo. The father of Jesus Christ. Na Yesu Kristo mwanae. And Jesus Christ his son. Na Roho Mtakatifu mtendaji mkuu katika kanisa la Kristo. And the Holy Spirit the great operator in the church. Ile ibada inayokubalika. So that worship which is acceptable. Lazima iwe na mkusanyiko wa utatu mtakatifu. It must have the gathered of Baba wepo. The father must be there. Bwana Yesu wepo. The Lord Jesus. Roho Mtakatifu. And the Holy Spirit also to accept the worship. Waseme hii ndio ibada tunataka. Say that this is the worship that we want. Hii ndio ibada ya kuabudu. So this is the service to worship. Hallelujah. Hallelujah. Na ibada ambayo Mungu aliagiza. In the worship which God commanded. Kwa wana wa Israel aliwaambia pale nitakapoliweka jina langu hapo ndipo mtakapokutanika. To Israel he told them the place where I will put my name that's the place where you're going to gather. Na hapo ndipo mtakapopeleka sadaka zenu na zaka zenu. There is where you will bring your offerings and tithes. Na zile sadaka zetu na ada zetu tunazipeleka kwa utukufu wa Bwana. And we also bring our offerings just for the glory of God. Kuonyesha pendo letu kwa Mungu Baba. To reveal or show our love to Lord God. Na hapa tunapoleta sadaka zetu na sadaka zetu. Even when we bring the offerings here. Iwe ni kwa ajili ya ujenzi au kwa ajili ya kitu kile chochote. Whether it's for construction or anything else. Na kwa ajili ya utendaji kazi wa kazi ya Mungu ndani ya kanisa. And for the work of God in charge. Tunazileta kwa maana ni ibada ambayo tunamtolea Baba Mungu. We bring them because it's a service, it's a worship that we give to God. Na watu wengi watakaokwenda mbinguni. And there are others who will go to heaven. Watakuta nyumba zao hazijakamilika. They will find the house. Zingine zina milango, zingine zina paa. Others they do not have roof. Zingine zina furniture. Others they do not have furniture. Walizuia fedha zao. Why? Because wakaweka benki. They stopped the money, put them in the bank. Million ya hela. And have millions of money. Lakini kwa upande wa ufalme. But in the place of hawana sehemu waliomwekezea Bwana. They do not have the place where they invested to God. Sema amen. Say amen. Mimi kwa ile upande wangu nasema Mungu nisaidie nikutolee kila kitu. Mali yangu yote ni yako wewe. Because all my properties belongs to you. Mali yangu yote ni yako. All my riches belongs to you. Sema amen. Say amen. Nataka nyumba yangu ikamilike kule mbinguni nitakapoingia. You know I want my building, my house there. Hallelujah. Money, hallelujah. Leo ukiingia nyumbani kwangu ushangae. Wow, beautiful house. You get surprised, wow, ni nyumba nzuri. Tunasubiri kwenda kumsalimia Bwana. We're just waiting to go and greet Lord. Sio natuwa kumsalimia Bwana natokea kwenye pagala. You go to greet Jesus and alina hata paa kwa sababu ulizuia matoleo yako. Without a roof, why? Because you stopped the offerings. Tunasema jamani toeni.
So we have to give. Toeni. Give. Sio kwa sababu tunazitaka hela. Not because we need those money. Ni kwa sababu tunakusaidia wewe. It's because we help you. Upate kuwa na baraka na kuingia mbinguni kwa raha. To have blessings and enter into heaven is good way. Say amen. Mimi hapa na wachungaji naona atoe sadaka. Together with pastors here. Usimtaeleze kaza anafikiria wachungaji wakazania tutoe ili wale. You may just say that they ask us to give because they need money to eat. Atoe 10% ya mtu yoyote wala sadaka ya mtu yoyote. We don't eat any. Zaraka zote tunaingiza kwenye kazi ya ujenzi ndio maana tunataka tunaweka radio station na TV station. We put all those money. Bila hivyo tusingeweza kuweka. Kama tungekula tusingeweka. If not then we couldn't work. Lakini tunafanya investment kwa Bwana. But tunawekeza. Kwa maana tunajua kuna kuvuna kwa wakati. Because we know that there is harvesting. Na tutakapomaliza vitu hivi kakaa vizuri. Once we finish all things and put things well. Tunacho kujivuna mbele za Bwana. We have something to be proud of before God. Kwa sababu tunafanya kazi ya Bwana. Because we have done the work of God. Hata tukaamua tule tu. But we just na kununua magari and buying cars na kujivuna and being proud na kama sisi wachungaji tuna magari ya fahari our pastors we have luxurious cars lakini katika ufalme wa mbinguni tuko zero but in the kingdom of God we are zero mwambie jana tell your neighbor sema amen say amen waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 23 the first akazungumza habari ya jina lake. Chapter 3 he spoke about nataka his name. Nataka nisome hiyo sehemu. And I want to read that place. Waraka wa kwanza Yohana First Epistle of John 3 mstari wa 23. Chapter 3 verse 23. Okay, pa tunanisomea tu haraka mtomo. Once you find there you can read. Inasema na hii ndio amri yake. Na hii ndio amri yake. And this is his commandment. Kwamba tuliamini jina la mwanae. The name of his son Jesus Christ. Yesu Kristo. Na kupendana sisi kwa sisi. Na kupendana sisi kwa sisi. Kama alivyotupa amri. Kama alivyotupa as he commanded us. Tupa amri. Ibada yote inayokubalika na Mungu. So all the accepted worship. Ni lazima iwe imeitishwa na kukutanika. Must be called and gathered together. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Sio katika jina la mchungaji. Not in the name of pastor. Ibada zinaweza kukutanika chini ya kwa jina la mchungaji. Those service which are gathered by the name of pastor. Mchungaji asipokuwepo watu hawaji kanisani. When pastor is not there people will not come. Lakini wale wanakutana kwa jina la Yesu. But those who gathered by the name of Jesus. Mchungaji akiwepo au asiwepo. When pastor is there or not. Kutanika there was still God maana liko jina mahali pale because there is the name that place limepandwa na Yesu Kristo which has been planted by Jesus na wanaabudu mahali pale and they worship that because place of the name kwa sababu ya jina na hii ni amri and that's a commandment hallelujah Hallelujah. Alafu nasema sio tu kwa jina. They say not just by the name. Lakini tunakutana kwa jina lake. But we gather by his name. Tunakutana jina lake likuwa ndio center. We gathered while his name is the center. Lakini tunakutana pia kwa upendo. But also we gathered by love. Tunakutanika kwa upendo. So we gathered with love. Mpendane ninyi kwa ninyi. So we should love one another. This is very important. Hiyo ni muhimu sana. Na kanisa linapoanza kukutana ndani ya jina la Yesu. And when the church start together in the name of Jesus. Na linaanza kukutana wakipendana wao kwa wao. And loving one another. Mungu atalizidisha siku kwa siku kwa wale watakao okolewa. God will expand it day after day. Mungu anajua hao nikiwaokoa. Because God knows that once nikiwapeleka katikati ya watu hawa. And bring them the midst of people. Watalelewa vyema. They will know watanijua, good. They will know watanipenda, me. They will love me. Maana watapendwa. Because they will be loved. Amen. Sema amen. Say amen. Biblia inasema tukapewa amri. The Bible say that we've been given a commandment. Mungu anasema mtakapoweka mali jina langu. Say the place where I'll put my name. Hapo mtakutanika. There is where you gather. Hapo mtapeleka sadaka zenu. There is where you bring your offering. Katika agano la kale. In the Old Testament. Katika agano jipya. In the New Testament. Akatupa jina. He gave us the name. Liaminini jina langu. That we should believe in my name. Ili kila mkutanapo kwa imani. That whenever you gather by faith. Mnakutana ndani ya jina langu. Gather in my name. Mnakutana kwa sababu ya jina langu. Because of my name. Mnakutana kwa kusudi la jina langu. Gather for the purpose of my name. Ili muombe kwa jina langu. So that you can pray. Na mimi niwape sawa sawa na maombi yenu. And that I can give you according to your prayers. Kwa sababu gani? Why? Kila kitu tunachokihitaji. Because everything that we need. Mungu alishakiprovide. God has provided it already. Lakini tunataka kukitaja mbele za Mungu. We just need when we mention before jina lake. By his name. Ili tupokee. So that we can receive. Ati tumepewa.
Actually, it's given already all the riches of beginning. A good education has provided already. A victorious mind is provided already. The big businesses are provided already. Studying different professions is provided. Being expert, specialist is given. But we need to stay in His name so that we can download those stars. So that we can receive and utilize them to be the person, a portion of us. Give a hand unto your neighbor that if you lack the password, download the information. You will never how to pakua those password. Once you don't have that password, you can never have an access. Download taarifa zetu. And our access to download information. The income, education. Excellence ambayo tunakuwa nayo. Ubora that we have. Biashara yetu. The businesses. Password yetu ni jina la Yesu Kristo. Our neno siri is the name of Jesus Christ. Jesus. Yesu. Na tuliamini. And we believe in Him. Likafungue kila kitu tunachotaka. So that it can open everything that we're about to access. Yesu. Umerealize Mungu alimwambia Petro. Have you realized that God told Petro kumuliza Mungu tumekufuata tumepata nini? So Peter asked that we have found you but what we found? Akabe hakuna aliacha. Say that no one should. Bali na vitu vyake akabe akaviweka kwangu yani akaviacha. He starts a property. Akavitoa ndani yake. Akanipenda mimi kuliko vitu. And love me more than properties. Ambaye hatapokea mara 100. Who will never receive 100 times. Ya kila alichokiacha. For what you have left. 100-fold. Mara mia. Mashamba. Fields, wadada, wakaka. Ladies and young men. Wababa, fathers and women. Mara mia. 100 times. Anapokea. You receive. Mradi umekaa ndani ya Kristo na umeamini. As long as you're in Jesus jina. And you have believed. Sema jina. The name. Say name. Hallelujah. Hallelujah. Sema tena jina. Say again the name. Sema tena jina. Say again the name. Walimuuliza Yesu. So they asked Jesus, what should we do in order to do the works of God? Kitabu cha Yohana. In the book of John. Mungu akawajibu kwa Yohana 6 mstari wa 29. And God answered them in John 9:29. Hii ndio kazi ya Mungu. This is the work of God. Umwamini yeye aliyetumwa na yeye. To believe in him who have been sent by him. Umwamini yeye aliyetumwa na yeye. To believe him who have been sent by him. Maneno umwamini Yesu. That means that you should believe in Jesus. Uliamini jina lake. You believe in his name. Hii ndio kazi ya Mungu iliyo kubwa. So that's a big work of God. Iki kingine ya kwenda huku na huku na kupambana mapambano hapa. These other things of going here and there having fightings, just being busy. Lakini unaweza kuwa busy bila thawabu. But you can be busy without a reward. Number one, so number one, imani lazima iwe katika jina kwanza. That faith must be in the name. Kazi zako unazotenda kwa ajili ya Bwana. That the works which you do to Lord, they will have meaning. Kwa maana zimefanyika katika imani iliyo katika jina lake. Because they have been done in the faith or in his name. Sema amen. Say amen. Unaweza kaenda kijiji hata kijiji ukihubiri. You may go village to village to preach. Lakini kama huna imani katika jina. But if you do not have faith in the name, your walk will be void without a reward. That's why the Bible says you cross over mountains, you find one person, once you found, you made him to be even twice more than he was before. Why? Kwa nini? Jina. The name. Sema amen. Say amen. Sasa Yesu akawaambia wanafunzi wake. So Jesus told his disciples, ibada yenu yenye nguvu ndio hii. That your strong worship is this. Katika Mathayo 18 mstari wa 20. In John 15 verse 20. Wakikutanika wawili au watatu kwa jina langu. They gathered two or three by my name. Mimi niko hapo katikati yao. I will be in the midst of them. Kusanyiko lolote ambalo linakutanika na Yesu awepo katikati yao. So any gathered which gather and by the name of Jesus katika jina la Yesu. Must gather in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Lazima likutanike katika jina la Yesu. They must gather in the name of Jesus. Kuna maneno mawili ambayo yanatumika. So there are two words which are used. Kukutanika ndani ya jina la Yesu. To be gathered in the name of Jesus. Na kukusanyika in the name. Kukutanika ndani ya jina. Na kukusanyika
unto the name. And na kukusanyika kwa ajili katika jina la Yesu. Thank you. Tunasemaje kizuri kizuri. Yaani kwa mfano, so for example, nina tunakusanyika watu wengi. You know, we gather so many people. After tunaingia ndani ya huyo mtu. Then we enter in that person. We get unto him. We get into him. Tunaingia ndani mwake katika yeye. Unto him. Katika yeye. Lakini tunaweza kusanyika pamoja naye. But we can gather together with him. Tofauti na kusanyika tumeingia ndani yake. So that's different, gathered unto him. Tunataka tukusanyike tubatizwe ndani ya jina lake. So we want to gather in his name. Ndani ya jina lake tuzungukwe na jina lake. To be covered by his name. Sema amen. Say amen. Sema amen. Say amen. Kusanyiko la namna hiyo. So such gathering. Kristo anakuepo. Christ is there. Na mahali pale aliposema. In the place where he said. Wakikusanyika wawili au watatu. Once together two or three. Lile neno wa kukusanyika wawili au watatu. So that word gathered two or three. Maana yake kwa kilugha chao cha Kiyahudi au Kigiriki. It means in Greek or Hebrew language. Lina maana. That means. Watakao ongozwa pamoja, those who will be readed together, kukutanika katika jina langu, together in my name, watakao ongozwa, so those who will be readed, kukutanika together. Maana yake nini? What does it mean? Roho Mtakatifu iko nguvu inayotuongoza kuja kwenye ibada. So it means that the Holy Spirit is the power which leads us to ibada. Iko nguvu inayokutoa nyumbani. The power which take you from home. Unapenda kwa ajili ya kusanyika kwa ajili ya Kristo. Then I'm going to gather for Jesus Christ. Wengine wanaweza kusanyika kwa sababu ana appointment na mtu. Others may gather because they have an appointment. Wengine wanakusanyika kwa sababu it's a good feeling to. So others because ni vizuri. Ni hisia nzuri, it feels good. Hey, this cool. Feels cool. Ina wanajisikia vizuri kutanika. Amen. Amen. Wengine wanakusanyika